ameua wakijana wawili kabla ya mwaka moja. Ameua na baada ameweka receipt, sisi wote anauliwa kwa sababu ya shamba. Hii Ketraco amefungiwa pesa yetu kwa sababu ya hiyo shida ya huyu kijana. Hiyo ni boma yangu ile tumewacha huko. Mimi nimehamisha watoto wangu. Nimetorosha watoto ila kwa university wamewasha shule. Ile mwingine ya secondary amewasha shule. Tuko huko Bissil. Na mimi sina msee. Na huyu mama ana msee. Na watoto wetu wanahangaika. Na serikali hawezi ingilia kati yetu. Usikia hiyo mtu anatuhangaisha. Hata watoto wetu saa hii kukula ni shida. Kusoma asomi. Na yako tunaomba serikali kabisa atusaidie, atushikie hii mtu. Na angalie hii mambo ya Ketraco, akuja angalie hizi mashamba. Aletwe nini hii ya wale wa survey. Atutolee mashamba yetu na atushikie hiyo mtu ako na shida. Huyo mtu sio yeye peke yake, hakuna ndugu yange mwingine. Huyo ndugu mwingine wakati akapila jashikwa hii kijana ya mwisho ya sahi ya nyuma, huyo wawa watu wa hii boma amehamia kwa boma yangu. Amekuja kupiga maumbwa, kupiga mawe. Atafute wa kijana atoke nje ndio amuue wengine. Na yuko tuko na shida kabisa. Mimi niko, kijana yangu mkubwa iko, hata huyu iko, hata wengine wa, sio ya familia yetu. Wanataka tu amalize watu. Na yuko tunaomba serikali kabisa atuingilie kati. Atushikie hiyo mtu na tena atuangalilie security ya kuangalia sisi. Tumehama, tunahangaika na watoto. Hata na watoto ndio tunalilia. Asikufe na njaa kwa sababu hakuna kitu tunalisha watoto nayo. Hii pesa ya sitima yetu ametufungiwa kwa sababu ya hiyo shida. Hiyo watu akishikwa hiyo kijana moja bado ako na mwingine tu mndugu yake. Hata huyo ako na shida pia. Tena watu ametuhanda kabisa. Sisi tumekuwa kama hatujasaliwa huko Bissil. Huko mali tunaitwa Lorebil. Wale watu wa maswase wase watu wa kijiji wako pande ile ya ule muuaji. Anatuhanda kabisa. Hata siku hiyo alikuwa huyu kijana ya mwisho ya nyuma amekufa. Ni sisi tu familia ndio iko. Hakuna watu wanatuangalia. Na yako ni kama sisi tuko nyuma ya watu. Na anaomba serikali atuingilie kati.